kile kitabu cha Mathayo sura yake ya 16 na ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 19. Basi Yesu akaenda pande za Kaisari ya Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu ni nani? Wakasema wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akisema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bayona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Jioni ya leo na siku ya leo, nataka nieleze ujumbe wenye kichwa kinachosema, Yesu ni nani katika maisha yako? Na kwa nini ninaeleza haya? Tuna watu wengi ambao wanamtaja Yesu, wanamwabudu Yesu, lakini hawajawahi kumjua kwamba huyo Yesu ni nani katika maisha yao. Dunia nzima ina mamilioni ya watu wanaomkiri Yesu kwa vinywa vyao na kwa maisha yao, wengine wakidhani kwamba wanamfuata, lakini hawajui kwamba Yesu ni nani. Kitendawili cha kumfahamu na kumjua Yesu kinawasumbua wanadamu wengi. Wapo watu ambao wanamhoji Yesu kupitia dini zao, kupitia dini zao wanajaribu kumhoji Yesu kwamba huyu Yesu ni nani. Sikiliza nikwambie, kuna baadhi ya wanadamu walioumbwa na Mungu bado mpaka leo hawaelewi Yesu ni nani, na kwa kuwa hawaelewi, maisha yao mpaka leo yapo katika shida, yapo katika mateso, kwa sababu hawaelewi Yesu ni nani. Na kwa kuwa wana dini zao wanamhoji Yesu kupitia dini zao kwamba huyu Yesu ni nani. Sikiliza Mtanzania, kuna wengine ambao wanafikiri Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama walivyo mitume wengine waliotangulia na waliokufa. Ufahamu wao umeishia hapo, hakuna wanachokielewa, na ndio maana maisha yao yamekaa kwenye vifungo, yamekaa kwenye mateso. Jioni ya leo, sikiliza, ninakuhubiri habari njema za Yesu aliyekufa na kufufuka. Yesu sio nabii, Yesu sio mtume. Hili swali Yesu aliwauliza wanafunzi wake, akasema, munakoishi watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Sikiliza, Yesu anauliza haya. Alitembea kwenye nchi yao, alizaliwa kwenye nchi yao, alitembea kwenye barabara zao, alisema lugha yao. Yesu anataka waelewe kwamba watu hawa aliozaliwa kwa nchi yao wanamtambua kwamba ni nani. Nataka nipeleze Mtanzania, ni msiba mkubwa na ni mateso makubwa kwa watu ambao wanamsema Yesu kwa vinywa vyao.
wewe ni Elia, ni Yohana Mbatizaji. Taka niwaambie nimesikia muda si mrefu. Mwezi huu mwanzoni yupo Mwingereza mmoja amekuja pale Kenya. Bila shaka mnaofuatilia taarifa ya habari, maana dunia nzima imesikia. Yule bwana anafahamu sana na yule Mwingereza aliyeigiza filamu ya Yesu. Amekuja Kenya. Na yule mchungaji wa Kenya Silent alipoa pile bwana. Alipokuja kule yule mchungaji akaanza kutangaza kwamba jamani, Yesu amekuja. Yesu amekuja. Na baadhi ya wanawake wa Kenya wengine wakajitoa, wakasema mchungaji, naomba Yesu akae kwangu, naomba Yesu alale kwangu. Sikiliza nikwambie, Yesu hafanani na wanadamu, hafanani na wachungaji. Maana wachungaji uweza wao na kikomo, lakini uweza wa Yesu hauna mipaka, hauna mipaka, hauna mipaka. Uweza wa Yesu hauna mipaka. Na jioni ya leo uweza wake upo kwa jina la Yesu aliye hai, anakwenda kutenda mambo ya ajabu. Yesu Kristo. Akasikia jibu lingine, wakasema wengine, wengine wanasema wewe ni Yeremia, lakini Yeremia alishakufa. Na ndicho kinachoendelea leo. Ninamshukuru Jehova kwamba unajua, unaposoma katika Biblia mashetani yalikiri yenyewe. Unajua leo kuna wanadamu ambao wanamfananisha Yesu na mtume na nabii na mchungaji. Mashetani yalikiri Yesu alipowakabiri yakasema, tuna nini Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Mashetani yalikiri. Mashetani anafahamu kwamba Yesu ni Mungu, kwamba Yesu ni mwakazi. Ninaomba chana leo ufahamu wako funguke, uelewe kwamba Yesu ni zaidi ya mtume. Sikia, Yesu Kristo, ni makosa makubwa kumfananisha na mtume. Ni makosa makubwa kumfananisha na mchungaji. Na ndio maana nyumbani kwako wewe umepewa picha na nabii unayabudu kwake. Na amekwambia shida ikitokea, ielekea ile picha na kueleza shida. Leo wanadamu wamefika mbali, wamemwacha Yesu aliye kisima cha uzima. Pia mchungaji, sikiliza. Mtume ametuambia hivi kwamba hii picha, matatizo yakitupata tuisogelee picha, halafu tumwite huyu Mungu wa huyu nabii. Nikasema, sasa mama, mbona hali yako ni mbaya, unachungulia kaburi? Je, hujaita, hujaita Mungu wa huyu? Akasema, mchungaji, nimejaribu kuita, hakuna majibu yametokea. Sikiliza nikwambie, Yesu huwezi ukamfananisha na nabii, huwezi ukafananisha na picha. Hata kama Mungu angekutumia, Yesu anabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa makazi. Maana yeye hafi na wala hazeki, uweza wake ni wa milele. Yule mama nishanga, nikabandika mikono niseme, sasa hii inayomsumbua kisukari kitoke. Ni mapepo ambayo sijawahi atakuona. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wamemsusa Yesu, wakasusa thamani yake, wanamfananisha na wanadamu. Na leo hii nikwambie, leo hali imekuwa mbaya. Kuna watu ambao imani zao sipo kwa watu, sipo kwenye dito, wamemwacha Yesu aliye kisima cha uzima. Funguka jioni ya leo na kuhubiri habari za Yesu asiyeweza kubadilika, na kuhubiri habari za Yesu mwenye uweza na nguvu, ambaye yupo hapa jioni ya leo kwa jina la Yesu. Petro, kwa ufunuo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, akasema wewe si Yohana Mbatizaji, akasema wewe sio Yeremia, na wala sio miongoni mwa manabii ambao walipata kutokea. Akasema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Leo nataka nikwambie, kuna watu wanamtafuta, wanamhoji Yesu, wajue Yesu ni wa namna gani huyo. Wengine wanahoji kupitia elimu zao. Mtu anasoma, halafu kisha soma anaishia kusema kuna Yesu, anaishia kusema
mfalme Yesu kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu Kristo. Yeye anaitwa omnipotent. Ana uwezo wote. Ana nguvu zote. Ana uwezo kuokoa. Na ndio maana leo Yesu anaokoa watu wa kila taifa. Anaokoa watu wa kila kabila. Hata makabila mbayo yalikuwa hayatambulikani, yalikuwa hayana hadhi, bado Yesu anaokoa. Sikiliza nikwambie, sisi nyumbani kwa Kiringa, kadala kwetu wahehe. Nataka nikwambie ni watu wakumu kokoka, ni watu waliogopea kuabudu mizimu, lakini ili waonekane Yesu ni wa ajabu, anafuata hata uko, anawatoa watu katika ibada za mizimu na kuwaleta kwenye ufalme wake. Yesu Kristo ni omnipotent, ana uwezo katika kuokoa. Hata kama mtu angekuwa na tabia ambayo imeshindikana, amekalishwa vikao, imeshindikana, ukija kwa Yesu anakubadilisha, anachonga tabia yako iliyoshindikana. Nataka nikueleze, Yesu ni omnipotent, ana uwezo wote wa kuweza kubadilisha tabia zilizoshindikana. Yesu ni zaidi ya nabii. Yesu ni zaidi ya mtume. Nilikuwa naangalia wiki mbili zilizopita kwenye runinga, nikamwona nabii fulani ambaye tumsikia habari zake, anakuja muda si mrefu, kama sio leo basi kesho anakuja Mbeya, anaomba na watu. Sasa uwezo kaombea bure, maana kuna dawa kulingana na shida yako. Yaani hadharani wenye laki wanatoa, laki tano wanatoa, wale ambao wana shilingi 2000. Nishuhudia jambo la ajabu sana. Yule nabii ameweka miguu yake, maana dau lako dau lao ni dogo. Wanakuja pale wanashika miguu, asema wenye shilingi 2000 ninyi mguse mguse miguu yangu na matatizo yenu yatakwisha. Na Watanzania wakiwa timamu wanagusa miguu wakiamini matatizo yanatoka. Sikiliza nikwambie, ili matatizo yatoke, kutana na Yesu asiyebadilika kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu Kristo ni mwisho wa matatizo yako, sio miguu ya nabii, sio mikono ya nabii, ni mkono wa Yesu mwenyewe usionekana kwa macho ya nyama. Huo unakomesha mateso. Inaonyesha ni kwamba wanadamu wamefika mbali, wamemrahisisha Yesu, wakamshusha viwango. Maka Yesu anafanana na miguu ya nabii. Sikiliza, Yesu ni Mungu. Kabla mbingu hazikuwepo, Yesu alikuwepo. Kabla milima haipo, Yesu yupo. Na jioni ya leo yupo hapa kwa jina la Yesu aliye hai, na yupo hapa kufanya kazi. Yesu Kristo ana uwezo kuokoa. Hakuna mtu mwenye tabia iliyoshindikana kwa Yesu. Hakuna mtu mwenye vifungo vilivyoshindikana kwa Yesu. Yesu Kristo anaweza yasiyowezekana, anafungua yaliyofungwa. Yesu ni Mungu, mkono wake una nguvu, haujawahi kufeli. Yesu ana uwezo wote, na ndio maana Yesu huwezi kumweka fungo moja pamoja na wainjilisti, huwezi kumweka fungo moja pamoja na wachungaji. Aisha, sikia, wachungaji wanakufa, wainjilisti wanakufa, lakini Yesu yu hai, hafi tena, yuko hai ili alete uhai kwa watu wanaohitaji uhai. Na jioni leo sikiliza, kama una maisha ya kufa kufa, yupo Yesu mwenye uhai, yupo Yesu mwenye uzima, anakwenda kuleta uzima katika maisha yako. Yesu Kristo ana uwezo juu ya magonjwa yote, hata yale ambayo madaktari wanasema hapa sisi hatuwezi. Yesu anaanzia mahali ambapo wamefeli wa madaktari, anaanzia kufanya kazi hapo. Makajusi kushinda makajana, tena makajusi mwishoni kabisa, alikuja dada moja ni askari wa JKT. Yule dada ana miaka 25, kaja pale kanisani analia, sasa mchungaji, niliathirika na kupata ukimwi kabla sijaokoka, na nikasikia kwamba
binti yangu umeokoka? Nimeokoka. Na akasema nimeendelea kuomba Yesu huyo aniponye. Sijaona Yesu akaniponya. Koja nikwambie, madaktari unaoona leo, tunamshukuru Mungu wako. Lakini hata wao wanakiri kwamba kuna mambo mengine wenyewe hawawezi, jambo lao haliwezi, yasiyowezekana kama daktari kwa Yesu Kristo. Makosa ulimwengu yanawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu piga makofi na vigelegele vya kutosha kwa Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua ujasiri wote kuhubiri Yesu, hatuchoki kwa sababu kila tunapohubiri Yesu tunamuona akifanya kazi, akiwahurumia wanadamu, akiwafungua wanadamu. Na ndio maana kila siku tunapata nguvu mpya ya kumhubiri mfalme wa falme. Yule binti akaeleza nalia, nikasema mwanangu, sikiliza neno la Mungu linasema, Bwana akisha kukusamehe maovu yote yote, anakuponya na magonjwa yote. Nikafundisha na binti, nikaona hali ya kukata tamaa inaondoka. Imani ilipoonekana ndani yake, nikaweka mkono nikasema, sikia, ninakwenda kuomba kwa jina la Yesu. Na nikamwambia, imeandikwa Bwana ana uwezo wa kukomboa uhai wako na kaburi. Unajua leo HIV ukimwi ni kama kaburi. Mtu akishapatikana anawaza kufa kufa, hata kama kiona tu kichoni anajua mimi ni wa kufa. Sikiliza nikwambia Tanzania, jioni ya leo njoo kwa yule aliyeshinda kifo na mauti. Huyo ana uwezo mkubwa wa kuponya magonjwa yaliyoshindikana kwa madaktari. Weka mikono. Nikaomba kupitia jina la Yesu asiyeshindwa, jina la Yesu Kristo aliye zaidi ya madaktari. Nilivyoomba yule binti akaondoka, kaenda kwa ombalisi, na hata sikuendelea kupiga simu, kwa maana ni tunahudumia watu wengi. Muulize mchungaji wangu yule pale, watu wengi maelfu, yani watu tunaohudumia ni zaidi ya wale ambao tunao kanisani, ni watu wengi. Na ndio maana kuna wakati fulani inabidi tu ili tulale usingizi tufunge simu. Sasa mwaka jana, maana ilikuwa mwaka juzi nimeomba naye mwezi wa 11 mwishoni, mwaka jana mwezi wa 3, kapiga simu na sielewi ni nani. Mchungaji ubarikiwe, alisema amina. Akasema leo utakuwepo Jumapili kanisa. Nikasema ndio, nisielewe ni nani, maana watu wengi wanapiga simu. Yule binti wakati wageni wanasalimia na yakapita, lakini hata nilipa nimesahau sura yake, nimesahau. Sasa wengine wamesalimia, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ya watano. Sasa baada ya kuanza kusalimia, niakuta debiti ameangua kilio na watu wako pale. Sasa wote tumeshika na kutoa kwamba huyu binti baada ya kusalimia analia, kuna nini? Baadaye alipoendelea kulia, nikavuta picha nikamtambua. Nilipomtambua yule binti, wakati amesimama sasa alikuwa nyamaza kulia, akasema, jamani, sikia, ninamshukuru Yesu. Hakusema namshukuru msigala, akasema namshukuru Yesu. Nilikuja hapa mwaka jana nikiwa nimeathirika, nina HIV na ukimwi, nikaombewa kwa jina la Yesu, nimepima mara tatu, madaktari wamesema sina ukimwi kabisa. Sikia nikwambie, huyo ndiye Yesu Bwana, huyo ndiye Yesu anayeweza yasiyowezekana. Unajua, baada ya pale nianza kupokea msururu wa watu kutoka Mbalizi, kila anayekuja nini na ukimwi, mimi nikasema, mimi ni mtu
na habari njema kwako yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu Kristo yanawezekana. Kwa jina la Yesu, hajawahi kufeli, hana historia ya kushindwa. Kila mahali Yesu anashinda, na jioni ya leo anakwenda kushinda. Magonjwa yako yanakwenda kuondoka, mapepo na majini yanakwenda kuondoka kwa jina la Yesu aliyefufuka. Yesu yuko hapa. Piga makofi ya kutosha kwa falme Yesu. Kuna watu leo ni kilio. Ndoa. Unafahamu? Naongea na wewe, unajua? Ndoa yako ikoje? Umejaribu kuweka kila aina mabango ya ujumbe wa kumfanya mume wako ageuze angalau mwelekeo. Kadiri unavyoweka ujumbe, hata kama ungeweka tumetoka mbali, unakuta tayari hali ni mbaya. Sikiliza, mwanaume habadilishwi kwa mabango. Hata kama ungenunua kanga yenye maandishi kwamba baba tumetoka mbali, hata kama ungemvalia hawezi kubadilika. Maana kubadilika kwake hakupo katika kusoma maandishi. Huyo baba anamhitaji Yesu aliyefufuka abadilishe moyo wake. Sasa wewe ndio yako imekusumbua na waka moto, na Yesu namkataa. Wewe endelea kuweka mabango, utaisoma namba. Taka nikwambie, kukuletea mke wa kwanza na wa pili, na utashangaa na wajengea nyumba mbele ya macho yako. Halafu na kusumbua kupiga simu mchungaji, ndoa yangu yeleweke, mume wangu ameniacha. Sikiliza, akikuacha mume wako, njoo kwa Yesu. Yesu atamrudisha, Yesu atamponya. Kuna watu wajabu sana, mambo yamepinda, yameharibika, bado na Yesu unamkataa. Sema na mimi niokoke. Last week ni kwa Iringa, I said nimeshukuru sana ndugu yangu, ndugu zangu wa hewa Iringa. Muda wote wiki nzima niliokaa, nimejitahidi kuwafikia na kuwashuhudia habari za mwokozi Yesu. Wale watu ni waaminifu. Umeokoka? Asema pana mtumishi, mimi nasali ila sijaokoka. Nikawa nafanya utafiti katika wote ambao niliwashuhudia wajaokoka, wote ni waaminifu, wanasema sijaokoka ila nasali. Mimi nasali kweli ila sijaokoka. Lakini mwenzangu na mimi wambe, hey, nataka nikwambie, nyumba yako imekuwa ni kikao cha washirikina na walozi, mpaka unatamani uhame ukapange mtaa mwingine. Nataka nikueleze, shetani huwezi ukamkimbia kwa miguu, yeye ni roho. Kumkimbia shetani, njoo kwa Yesu jioni ya leo, njoo kwa Yesu akupe usalama. Bwana ni mwaminifu. Sasa leo kila mtu nimeokoka, na mimi nimeokoka, na mimi nimeokoka. Sikiliza, bado hujamuelewa Yesu. Yesu Kristo imekopia, yeye ni zaidi ya wanadamu, yeye ni zaidi ya malaika walioko mbinguni, yeye ni Mungu, yupo kila mahali kwa wakati wote, na jioni ya leo yuko hapa. Toka majini, majini ya baharini, na kuapisha kwa jina la Yesu aliye hai, nikasainama takatia, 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 takatia. Haya majini tamani, takatia, toka majini atia, kwa jina la Yesu aliye hai, nikasainama kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuinua mikono, Yesu anafanya kazi kwako, Yesu anafanya kazi kwako. Endelea kuinua mikono, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Yupo Yesu aliyefufuka, yuko hapa. Yupo Yesu aliyefufuka.